akipewa chakula mimi najaribu kumlisha yana anakataa kula. Sasa so, inabidi ni mimi nikile kile chakula. Sasa mara nyingi ni yeye hapendi kula lakini anapenda kungangania vakula. Akiona mtu akana chakula anamfuata kilazima. Anachukua kile chakula alafu ananiletea mimi na nala Hello guys, kiasi kama unaweza kuwa na chochote tu kile kidogo, unaweza kuja hapa pia Mama Ngina, kuna mama yetu hapa Mama Ngina, akona mtoto mdogo hivi, at least unaweza mpatia chochote chenye uko nacho, labda kama nguo, unaona kama mavazi mtoto, anaweza kuwa ana mavazi na jinsi kuna kuwa kuna kibaridi upande wa usiku hivi, nasikia pia usiku anapatikana hapa upande, kuna kuwa na kibaridi kiasi, kiasi uko na chochote unaweza msaidia. Na jinsi nimeweza kutembea hapa Mama Ngina niliweza kupatana na mama wetu mpendwa pia naye aliweza kuguswa pale aliweza kuguswa na roho ya huruma na akaweza kutoa kitu ambacho aliweza kuwa nacho na pia tunawahimiza in case uko huko nje pia unaweza kuwa na roho kama ya mama wetu hapa hivi unaweza kuja na uweze kutoa kile chochote ujambo mama ujambo kwa majina naitwa Langina Kasisi. Yes. Jinsi nimeweza kutembea kidogo hapa nimeweza kupata ukiweza kuongea na mama wetu ama dada yetu hapa. Je, unaweza kuelezea huu mama wetu ama dada yetu ulimpata vipi na nini imeweza kukuingia mpaka kaweza ku at least kutoa kile chochote uko nacho? Mimi nimemletea bwana nimemletea ipi? Yaani nimekumkuta hapa wiki hiyo nyingine. Sunday hiyo nyingine. Nikamkuta hapa, nikamwambia nitamletea nini. Nitamletea viatu. Hapa kuna nguo tunapeangwa huko kwa nini? Kwa kanisa nilimletea ndela wiki hiyo nyingine. Kule ile nguo tunapewa kwa ile kanisa tunaendaga. Nikamletea ndela moja. Yes, yes. Na saa hii nikamletea sasa hizi viatu. Na kuna pia tunaona kwa na mtoto hapa mtoto anakuwa pia ni mcheshi mzuri. Hapo kwa kuangi na nguo sawa watoto hao watoko ni kupa tu. Basi unaweza angalia labda watu wenye wanatucheza mpale pia waweze kuwahimiza, waweze kuwa na roho kama ulivyokuwa nayo labda. Kuambia chochote wenye wanatucheza mpale. Kile ninataka kile. Chenyeni waweze pia kushikwa na hiyo roho ya kukuja hapa waelezee labda jinsi ambacho dada yetu anaweza kupitia hapa Mama Ngina. Siku ile nilipitia hapa kwa nini? Nilimkuta nikikuta kitu kingine nikamletea ama. Nataka uelezee ambao wanatutizama pale labda pia waweze kushikwa na ile roho ya huruma pia yani uelezee nini ambacho wanaweza kukuja nacho nini ambacho na unaona chenye dada yetu anahitaji kwa sasa kile na hiyo Kiswahili si yangi bisuri mimi nilikuja huko juzi lakini Kiswahili tu ni sielewi vizuri lakini naelewa tu kidogo. So guys ni vile nimeweza kuambia pale dada yetu yuko hapa yuko hapa Mama Ngina kuna jinsi anaweza kuhitaji kwako labda msaada in case uko na chochote pale unaweza kuja hapa Mama Ngina na uweze kutusaidia chochote na mambo yatakuwa vizuri Mungu ataweza kubariki. Pale nyuma ya kamera nimeweza kuwa na niko pale na hakuna kulala pia hakuna kulala aweze kutuelezea je hakuna kulala wewe ndio umeweza kunielezea kuwa kuna dada yetu hapa kuna chenye anapitia je unaweza tuambia labda ni nini labda swa chenye anaweza kuwa anapitia in case mtu akiwa pale nje labda anaweza kuwa anaweza kuja pia naye aweze kujitolea jinsi mama yetu ameweza kujitolea pale hakuna kulala kwako. Asante sana. mimi nafanya kazi hapa Mama Ngina na mimi niko na huzuni sana na tena vile nimekuja hapa nimeshikwa na furaha tena kidogo sababu nimeona mamangu ameletea huyu mama viatu atembee nayo kwa sababu hii jua by the way inawaka inamchoma na mimi nilionelea kwamba nikipata pesa nimnulie mtoto viatu kwa sababu huyu mtoto akitembea pale kwa hiyo kabro ama akitembea kwa hiyo penye komoto huwa analia inabidi mimi mwenyewe nimbebe nimtoe kwa jua nimpeleke kwa kifuli na huwa tena nasikia huzuni sana kama mzazi
huu mtoto akilala nje pale na mamake usiku. Watoto wengi wanalala kwa nyumba, tena wamejifunika na wamejifunika na masit, lakini huu mtoto na mama, mtoto analala nje. Na hii sehemu hapa usiku sio sehemu mzuri sana, hapa kuna viteja, mama pia analala nje, hapa kuna viteja, na mimi sasa sina uwezo wa kumchukua huu mama na mtoto, ama kuchukua huu mtoto nimpeleke kwangu. Ndio maana nimesikia huzuni sana, nikasema Van TV akuje amulike aone. Na bahati nzuri vile tumefika, tumekuta pia mama ameshikwa na roho. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Unaweza kuwa uko nayo lakini huwezi toa, unaweza kuwa una vile mama ana lakini amemletea viatu. Sasa mama atatembea sasa kwa nini, kwa kabro na hii viatu, sababu alikuwa anatembea na mguu anachomeka mguu. Kwa hivyo mama, asante sana na Mungu akuongeze, na umetoa na moyo wako wote. Mimi kama hakuna kulala, sina pesa, lakini nitatafuta kadri niwezako huyu mtoto apate viatu na apate nguo ya kunini na jacket, na mtu yote ambaye ako na msari. Huyu mama ako hapa Mama Ngina, hapa getini hapa Mama Ngina, anaishi hapa, analala hapa nje na analala na mtoto nje. Huwa nasikia uchungu sana, mimi nasikia uchungu sana na inaniuma sana kabisa. Mtoto akilia saa zingine anafuata mtu anatembea hivi analilia mtu. Hiyo ndio bila nafanya huyu mtoto analilia mtu anampatia maji ya kunywa, labda mtu amebeba maji, labda mtu amebeba maji, ama mtu amebeba ndizi, ama mtoto analia, ana yule mtu anakuwa na huruma anampatia. Kwa hivyo mimi wenye wako na roho kutoa, jamani msaidie huyu mama tafadhali. Hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema. Na Van TV mtembelee mama kila mara, mmlike apate mama anaweza kukutana lolote la kusema labda. Mama ongea tu labda yetenyo napitia nini? Kwa majina nani? Naitwa Mgomba. Kutoka sehemu gani? Kutoka Viongwani. Viongwani? Kwa sehemu gani? Viongwani kwa sehemu za Kwale. Kwale? Sawa, niko hapa na mtoto lakini sisi mimi huwa nafuata mtu, lakini huyu mtoto huwa ndo anapewa chakula alafu ananiletea yeye mwenyewe, huwa ali, mimi ndo huwa anapewa na ananiletea nala. Alafu huwa tunalala pale sehemu nyingine pale vile tunalala paka asubuhi. Lakini kuna marafiki zangu, kuna wengine huwa wakiniona, wengine wananipatia 100, wengine wananipatia 200, wengine wananipatia 10, wengine 20, wengine wananiletea chakula. Mama anasema ati huyu mtoto ndiye anapatiwa chakula na mletea. Kwa hivyo huyu mtoto yeye akule, yeye anakula hiyo chakula na analeta chakula. Mimi huwa napenda sana kukaa hapa. Mara nimelala sasa napata naona anamfuata mtu kilazima anamwangania na kweli anachukua anapewa chakula. Sasa akipewa chakula mimi najaribu kumlisha, yana anakata kula. Sasa inabidi ni mimi nikile kile chakula. Sasa mara nyingi ni yeye hapendi kula, lakini anapenda kungangania vakula. Akiona mtu akana chakula anamfuata kilazima, anachukua kile chakula alafu ananiletea mimi na ala Na baba mtoto labda yuko wapi, na ama vipi uliweza kupatikana hapa Mama Ngina? Hapa Mama Ngina nilikuja tu si kitambo sana, lakini nilikuja juzi baada ya kuwa nimeza huyu mtoto, kwa sababu nilianza shida ya kuwa sili chakula. Nikila chakula sipati choo, sasa nabidi nisile chakula. Sasa nikaambiwa na mtu ni wewe unywa maziwa, nikaanza kunywa maziwa. Sasa huyu mtoto akakata kulala kwa nyumba, akiwa analala kwa nyumba analia. Sasa mimi sina raha na Jonas, nikikaa siwezi kukaa, nikisimama siwezi kusimama, nikitembea siwezi kutembea, nikilala. Sasa nikabidi nikaambiwa na mtu huyu mtoto hataki kulala kwenye joto, kaambiwa nenda ukalale mahali ambako kuna hewa, utapata hewa kila mara ulale na yeye alafu atakuwa sawa. Nikamwambia sawa, ndio nikaambiwa na dadangu mwingine, nenda kule Mama Ngina uende ukakae mahali utulie, alafu huo mtoto atakuwa sawa. Nikamwambia haya sawa. Seti sina nyumba, niko nao pia enye alikuwa anaanza kujenga mimi mwenyewe, lakini sasa matatizo tu venye nilipata huyu mtoto ndio nikaanza.
Sasa kutokea nje hapa namuona tunakuwa sawa tu tunaenda tunakuwa sawa mpaka dakika hii na yeye pia anakuwa hivyo hivyo. Huwa nakuonanga unalalanga sana hata mchana unalalanga sana unakuwa mgonjwa ama nini? Sasa niko mgonjwa. Napenda kutulia juu na naangalia wenzangu vinyo wako na mimi mwenyewe najiona naona wenzangu wako sawa na mimi mwenyewe niko sawa. Kwa hiyo kwa sina wasiwasi napenda nilale na nasikia nikilala nasikia akili yangu imetulia sifikiri kitu chochote najiona tu niko sawa. Je, unapata msaada wote kutoka kwa baba mtoto? Seti spot lakini ni ngumu. Ni ngumu juu yeye akona matusi. Akona matusi mengi sana. Sasa baba mwenye mtoto mwenye ananisaidia si baba mwenye alimza. Ni baba mwenye tu ni rafiki yangu. Sasa labda nini labda unaweza hitaji kwa wanaokutazama kabla nienda hapo. Umesikia vile mama ameongea jamani nyinyi ambao mko pale nje. Mama ameongea kwa huzuni sana mimi kama hakuna kulala. Mimi nimekerwa sana kwa sababu kuona mtoto kama huyu analala nje usiku mzima. Sasa hivi maona hapa kama sasa hivi mwezi mwili kama sijakosea. Nikifunga kazi usiku saa 5 nakuta mama amekaa na mtoto wake pale kwa nyasi wanalala. Na wewe mwenyewe jikumbuko umelala kwa kitanda 6x6. Unapigwa na fan. Watoto wako umeweka pale pazuri. Lakini mtoto kama huyu analala nje na mamake. Na vurugu za usiku. Unajua usiku mzima kuna vurugu nyingi. Hapa kuna wateja usiku. Mungu nalinda huyu mtoto. Mwenye ameshikwa kama mimi nimeshikwa roho. Mimi nasema mimi sina kitu lakini chochote ambacho nitapata. Mimi nita nini. Huyu mama kwa hapa tu Mama Ngina utafront hapa. Ukikuja hapo getini utampata. Na huu mtoto ndo analisha mamake. Mtoto kama huyu ndo analisha mamake. Kwa sababu mamake akishakaa chini, mtoto analilia mtu akipita, anapatiwa chakula. Na mtoto akona ujanja, Mungu amempatia hekima. Anachukua chakula analetea mamake. Hebu kumbuka mtoto wako anaweza kuletewa chakula. Kama mtoto kama huyu akona miaka 1.5, miaka 2, analeta chakula analisha mamake. Asijua mamake akona njaa. Huu mtoto, mlika huu mtoto. Asijua mamake akona njaa. Anaenda analia mtu kwa hoteli, analia mwenye anapita kama kwa chakula, akishapewa anakuja napatia mamake, mamake anakula, mamake hajui kuomba, mamake akikaa mahali ametulia tu. Kwa hivyo riski yake yote amemtegea huyu mtoto. Sasa ni huzuni sana, akitembea nini kimchoma hii nini, anatembea kwa jua kali inamchoma, inabidi nimbebe, nimtafute na mamake, nimlete kwa mamake hapa. Na mimi sina uwezo, ningewachukua ningepeleka kwa, lakini room yangu ni moja tu na mimi pia niko na familia. Sasa mimi mtu ambaye msaleta mimi nitamletea kidogo ambacho nitapata. Tukitafuta namna vile tutapata bila kama tarudi kwao kule kama nini tutatafuta kwa sababu tukomboe maisha ya huyu mtoto. Huyu mtoto ni mdogo na kukaa nje. Ban TV uko na la kusema? Ndio nilikuwa nauliza labda kwa amesema wazazi ndio nilikuwa nauliza. Labda watu wa nyumbani kwako kwenye nyumbani wao unapata usaidizi kwao? Watu wa nyumbani wasipata usaidizi nao kwa sababu sisi niko na wazazi, sina wazazi. Ni mzazi mmoja kike ambaye alinilea tu ndo niko naye. Ni mzazi tu mmoja tu ambaye ndibaki naye ambaye ni mwanamke na ni mwenye kunilea si mwenye alinizaa. Kwa hiyo kutokea udogo wangu mimi nilikuwa napenda kujitafutia kwa naka tukivyangu hivi. Nikiishi tu hivyo. Lakini mwingine alikufa, mwingine pia hata sikumuona. Labda unahitaji labda usaidizi gani labda kwa wenye wanatucheza? Usaidizi ni kwamba hapa mahali si papendi vile. Nakaa tu kwa ajili ya kujipumzisha na kuangalia namna ya kufanya. Napenda kufanya kazi, pia napenda sana pia. Sasa nikasa labda mtu mwenye anatutizama pale labda akiwa kona kazi ya kuwa ya nyumba nini anaweza kukutafutia akuita unazaenda? Naweza labda biashara naweza fanya.
So guys, kama in case unaweza kuwa uko na roho ya kutoa, uko na roho ya usaidizi, njoo hapa Mama Ngina uweze kumsaidia mama yetu hapa, yuko hapa na mtoto mdogo. Na jinsi ameweza kutuelezea pale, huyu mtoto mdogo ndo anaweza kumsaidia pale lishe, and labda anatapatana na mtu msamaria mwema pale, labda akikula kitu ama kitafuna kitu ama kienda pale kwa hotelini, anaweza kulilia ni hoteli wanampa chakula, mtoto anaweza kumletea mama. So in case labda uko huko nje na umeguswa pale na hii story, unaweza kuja hapa Mama Ngina, at least na chochote uko nacho, nguo ya mtoto pia, nguo ya mama in case uko nayo pia, unaweza mletea hapa na mambo yatakuwa vizuri sana. Mungu ataweza kukubariki. Ni hayo tu tunaweza kuomba pale, in case uko tu na chochote unaweza mletea huyu mama na mambo yatakuwa vizuri sana. And guys, let us meet in the next episode. Sawa, acha tu nini, sawa, na kuna kulala, tutamrudia.